Leo kama vile mnaona tumeanza hii mambo ya crackdown ya PSV vehicles ambaye hii ni msimu ya Christmas. Tumesema tutataka kuangalia magari zile roadworthy na unroadworthy. So tumekamata kama magari 75. Na ukiangalia ziko hapa paka huko nyuma. Tunataka kuangalia mambo ya mishipi, mambo ya speed governors na kama wako na PSV hizo vitu yote hiyo vitu zote. Otherwise crackdown inaendelea paka next year. Kuna yale yako inaenda mwendo wa kazi na kuna magari ambayo haistahili kuwa kwa barabarani na already tuko na officers ya NTSA. So upande huko ya nyuma wanaendelea kukagua hiyo magari yote. From 5, this is a Christmas festive. We want to make sure the public have a good Christmas because we want our vehicles to be well kept so that we can make sure the public vehicles are safe. Nisafiri kutoka Bungoma, Nairobi, Mombasa. Kafika Nairobi, kapata gari ingine, nikapata ya Chani Executive. Kwanza safari vizuri, nisipofika hapo katikati, gari kasimamishwa, mara polisi akaikia kaketi. Hakutuambia makosa yoyote, gari kaendelea tu, akaambia driver tuingie huko. Hakutuelezea wala hii gari ina shida, wala kutuambia kwa nyinyi mnaotota tupatie vile tutajisote. Kuanzia asubuhi tumekaa na cha pamba ziko hivyo mpaka sayata haja tuambia alipofika hapa akashuka kaenda zake. Naona mtu anazunguka tu na si bado tuna watoto mpaka sasa hapa. Sasa ulikuwa umelipa nauli, nilikuwa nimelipa nauli, sasa bibi nitafuta njia vile nauli ya pili. Watoto wanataka maji, chakula cha watoto wapi, chakula wa chakula tangu cha mpaka sasa hii tumewekwa hapa na hakuna utumishi tunapata wote. Nashangani tu katika huduma hii ya serikali na utumishi wote. Sasa utumishi wote ni kwa ajili gani? Kama gari na makosa wangetueleza sisi gari na makosa. Sisi watu tupaje nje badala kufanya kusaidika. Lakini wametuweka hapa ni kama sisi ndio tulikuwa na makosa. Sasa mpaka saa hizi ngapi sijui Mombasa tutafika za ngapi? Mimi niko na niingie kazini. Sasa hii kazi nimechezwa, nitafutwa ama nitafanyaje? I think my journey has made to be pathetic. I traveled well from Kitale to Nairobi. But after reaching Nairobi, I had a schedule in Mombasa, but this incident has delayed my what I was supposed to do in Mombasa. I think what the government is doing is right, but I think also according to the police it is also wrong. When you are carrying out a crackdown, you need to find an immediate solution to the passengers. We can't be affected by things which we don't know. Ya, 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 ya
Thank you.